milioni 8 kwa awamu hii, na awamu iliyopita tulishatumia milioni 10.8. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmeshatumia milioni ngapi, nimekuuliza jumla? Mmetumia milioni 26. Kwa nini? Hebu niambie. Fundi, mmemlipa shilingi ngapi? Paka hapa tulishamlipa milioni 8. Paka hapa mmemlipa milioni 8 za nini? Jamvi na paka kwenye lenta. Hivi jengo si ndio ile tunajenga pale kituo cha afya? Mesirani. Si ndio kama hivi? Na limodi ni kama hivi. Eh, ya. Yaani mmepatana hii jengo pa kukamilika na fundi kiasi gani? Milioni 10. Alafu mmemlipa milioni 8. Twende tu vizuri. Milioni 12. Mmemlipa milioni 8. Ni percent ngapi? Kwa sababu hapa amenyanyua line 2. Eh? Hakuna madirisha, hakuna frame, hakuna paa. Mmemlipa milioni 8. Imebakia milioni 4. Mnamlipa kwa utaratibu gani, engineer? Hapa mnamlipa yeye baada ya analipa tu wananchi au analipa baada ya engineer kukagua na kujiridhisha kazi iliyofanyika anapaswa kulipa? Lazima afike kwa hizo. Na nyinyi walikuja kwenu? Certificate hii. Lazima nikaikague upya. Sijawahi idhinisha mimi malipo zaidi ya 100% kwa level hii, kwa 100% walizotuambia hapo. Yaani ile jengo likamilike mnatumia milioni 12 kufundi tu. Fedha za walipa kodi, fedha za watu wanyonge, fundi tu milioni 12. Hebu nani meserani? Ule bwana anajenga paka kamisha jengo shilingi ngapi? Milioni 6. Mheshimiwa mwenyekiti, tulikubaliana milioni 6. Naomba kama na shauri angalau ongezee milioni 1 ifike milioni 7. Tuseme milioni 7. Hawa wanatumia kama hivi. Hawa wanalipa milioni ngapi? 12. 12. Kweli? Tofauti ya milioni 5 kwenye wilaya moja, kwenye halmashauri moja, kwenye tarafa moja. Fundi aitwe, arejeshe na mwingie naye mkataba wa yani ikizidi sana milioni 8 jengo likamilike. Yani hiyo ndio hesabu ya kawaida kabisa ya majengo mengi, haiwezi kuzidi milioni 9. Ni 9 kushuka chini kurudi nyuma. Sasa milioni 12, kuna tatizo hapa. Ili tulete milioni 15 hapa, yaje maelezo juu ya kiasi kilicholipwa fundi na fundi kujikomiti kwamba kwenye fedha nilizochukua nitakuja kuchukua fedha zingine baada ya baada kupiga plaster au kupiga rangi. Habu uwezi niambia milioni 8 nyumba iko hivi? Haiwezekani. Kama mmechukua fedha sasa serikali mkagawana na fundi, nyie sasa mtajua jinsi ya kurejeshana hizo fedha. Kwa hiyo maelekezo ya kamati ya fedha, tunaridhika na ujenzi lakini aturidhiki na fedha alizopewa fundi. Full stop. Kaeni chini kamati ya ujenzi, mkubaliane juu ya urejeshaji wa fedha za serikali ili kazi iweze kuendelea. Lakini mkurugenzi, tumeshamtaka kwamba alete milioni 15, lakini milioni 15 ili zije ni utaratibu wa zile fedha alizopewa fundi zilizozidi.